as God is a spirit. You know, you knew that. The devil is a spirit as God is a spirit. You cannot see the devil with your open eyes, the eyes of flesh. You can't see the devil. But he uses angels. You can see those angels in the spiritual realm or in the physical. He uses also people as angels. Until we prayed for that lady, she had
and seizing pain in that leg and didn't know it's what prayer to pray for. Kuna mama aliyotaja ndoka inamuuma kisha kaamuka mguu mpaka ilimuuma mpaka ikamsumbua. Hallelujah. Mpaka alipata maombi na kupata kufunguliwa. What is a spirit? Mungu ni roho. And the devil is a spirit. Na ibilisi ni roho. If the devil does not send somebody to attack you physically, he sends a spirit in the room to destroy you. Kama ibilisi amtuma mtu wasiwasi ili kuwatakia, atatuma kwenye ndoo, kwenye ndoto. And if God did not come in the spirit to tell you what you are to become, he brings Barada, that's 300 kilometers out from home to come.
Mbagani, niko kilomita 300 kutoka Kampala, Mbarara. They dragged him in the hospital, they had to order an ambulance to pick him quickly and bring him to Kampala. Walimpeleka hospitalini, walimpeleka mbio sana Kampala. They have to rush to make sure that he goes to private hospital. Na ivede wafanyi iwezekanavyo kumpeleka kwa hospitali. So he's been in intensive care for the last 3 weeks. Katika matibabu ya nguvu kabisa kwa juma tatu hizo. And yesterday they called me that he's now able to have some movements and the doctors are moving from intensive to a room where he's able to move their hands and their eyes open. Na jana nilipigiwa simu akamweleza kwamba yani mtu anaanza kujitambua na wanamtosha katika suweza intensive na mpeleka katika room ya kawaida. God does wonders. Bwana anafanya maajabu. Because he's the my last brother in the family. Kwani yeye kaka yetu wa mwisho katika jamaa. And so it was painful when I heard this and I cried to the Lord and the Lord is faithful, he answered it. Na ilikuwa sana sababu iko kaka yetu wa mwisho wa kwanza jamaani. Iliruma kwa kweli, juuliza tufanya nini, lakini Bwana ni mwema. Acha utukufu urudie Bwana. Amen. Yeah. Asante sana. Bo, let's call the children to come. Watoto mje mwimbe. Thank you.
Thank you.